Ulienda America na ukarudi ukabakia na title that I went to America for 17 years. What have you done? Your right has been taken. And it was taken long time ago. When you were in America, it was taken. So you stayed. Ulimaliza miaka yako America, but hakuna kitu ulibaki nayo. So naongea kuhusu birthright ya mtu. Job right ya mtu. Business right ya mtu. Ulianza biashara vizuri. Lakini look at now. Look at you now. Look at yourself. Umebakia kwamba wewe ni mwanabiashara katikati ya watu. Hata wakiitwa, unaenda hapo kama mwanabiashara. But kile ambacho unafanya haifanani na mwanabiashara. You sell deni. Deni. Hata ukifanya biashara, kile ambacho unadaiwa baada ya kufanya biashara by the end of the day ni kubwa kuliko kile ambacho unauza. So unajitesa. Wewe sio mwanabiashara, unajitesa mwanangu. Ulijenga church lakini hakuna mshirika anaingia hapo ndani. Na wewe ni mchungaji, bishop reverend like me. Umebaki na title ya uchungaji, mchungaji. But what you are passing through, what you are going through, no, there is something wrong somewhere. Wewe ni mtoto unaenda shule kama wenzako, lakini kile unachopata by the end of the day, no. By the end of the term, no. Ukabakia na title kwamba mimi ni mwanafunzi katika shule fulani, Kisii Primary, Nairobi Primary, Eldoret. Wewe ni mtoto, wewe ni mmoja wa watoto ambao wanasoma. Ni sawa, it is your title that wewe ni mwanafunzi kwa hiyo shule. But what are you doing there? What is the result by the end of your term? Unakuja na E. Lakini watoto wengine walianza form 1. Wakawa sawa. Ile max uli join nao, max nzuri sana. Lakini saa hii kile ambacho unapata haifanani, hata ukitolewa ile max ulipata kwa class 8 haifanani na ile max unapata kwa form 1 na form 2 form 3. What happened? Your right has been taken. The Bible says in Genesis 37 verse 5. Wakati fulani Yusufu aliota ndoto ya kwanza, ndugu zake hakumuelewa. Hakaota ya pili, akamwambia sikilizeni, hii ni ya pili sasa. Nimeona jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Baba akamuuliza, hizi ndoto zako asielewi. Ndugu zake wakamchukia. They could not understand. Yusufu ako na nyota nzuri, lakini kuna mapito atapitia, ataishi ni kama ana chochote. Anaishi ni kama ana chochote. Mwanangu, najua kuna mapito unapitia. Ulianza vibaya maisha ya ndoa yako, mulipenda na mulifanya mpaka rusi. But your marriage right has been taken by mpango wa kando. Look at your life now. Hata mafuta ulikuwa unanunuliwa, hakuna. Shopping unapelekwa, hakuna. Maisha yameharibika. What has happened? Nyumba yako inavunjika. But haukuanza maisha hivyo. Hata sahi wengine muongeleshani kwa kiti hapo. Haukuanza maisha hivyo. What has happened? Your right has been taken. Your marriage right has gone. Somebody has taken it. Na Mungu leo naomba nipe uwezo, chochote kilichopotea kwako kiregeshwe in the name of Jesus. Katika maombi ya leo, iregeshwe kazi, biashara, ndoa, afya, masomo ya watoto, iregeshwe in the mighty name of Jesus. Kwa ibada hii, maisha ambayo Yusufu anaishi ni maisha mabaya. Ni kama mtu ambaye hakuona nyota na mwezi kimuinamia na jua. Ile ndoto ilipotea wapi? Kama uliona kweli Yusufu, ilienda wapi? Something has gone wrong. Kuna watu wanaikutafuta, kuna watu wanakutafuna, kuna watu wanatafuta kuzima hiyo roho, nyota uliona. You had a dream when you started a business, but now unamaliza biashara vibaya na aibu. Watoto walianza vizuri masomo, wanamaliza na aibu. What is happening? And so many people wanamaliza vibaya. And they know hapa namaliza vibaya. Haimsumbui. Na unaona unamaliza vibaya. Mwanangu, look at you. That is not your business.
Angalia maisha yako ya biashara uliyoanza na kuregesha kwa ile barabara yako ya biashara hata kama utaki, na kuombea unarudi kwa hiyo barabara, barabara ya ndoa yako, na kuregesha vile ulivyoanza maisha ya ndoa, na kuregesha in the mighty name of Jesus. Barabara ya kazi yako Mungu kuregeshe huko in the name of Jesus. Hautamaliza vibaya, hautamaliza vibaya. Your writer's tag has been taken by somebody. Umebaki tu box.